fake one. Kuna kitu kingi. Ukipiga no. Naona. Kitu hapa mimi. Jamaa ataki. Acha hiyo. Huko tu. Nimekuambia akitoka kubali, akitoka kubali. Shifu mama. Afadhali ninaingia. Mingi kwa mguu mmoja uone. Inaingia. Toka. Shuffle back. Inaingia. Umeshinda. Eugene Otieno. Look, Julia, relax.
Ashley. Ah, you're not done. Nice one. Kilia. Ashley. Turn on Gumi. Nice one. Ibo. Panda Kichwa. Panda Kichwa. Let out. Dorio, do not. Concentrate on your gender. Apple, do you? Relax. Give me Meisha. We're Maliza.